Na mtazamaji, Wasiwasi huku mvutano ukiweza kumfikia Kithure Kindiki, huku Azimio akitangaza kuchukua hatua hii kali saa chache baada ya kukataa kupokea simu zake Raila. Akizungumza leo, mwakilishi wa wanawake wa Kilifi ambaye ni mshirika wa Azimio alituma ujumbe wa asubuhi kwa Kithure Kindiki saa chache baada ya kutupilia mbali simu za Raila. Kwa mujibu wa Mbea, jana hakuwabashiri kile ambacho serikali iliwafanyia kwa kuwazuia wasiingie msituni Shakahola ambako miili hiyo ilitolewa. Katika taarifa yake aliyoitoa leo, alisema kuwa Kindiki alikuwa na uhalali wa kwa nini alikataa kupokea simu ya Raila, na lazima awaambie kilichomfanya kufanya hivyo. Ikiwa yuko nyuma ya pazia, sheria pia itamfuata. Viongozi wa serikali wamekuwa wakizunguka eneo hili, na kama wakazi tuna ukweli kwa sababu tumewatazama wakija hapa Shakahola, lakini Raila alipomzidi alikuwa aliweza kuzuiliwa kuonyeshwa ukweli, kwa sababu jambo ambalo si la kawaida linaweza kufanyika hapa, na Kindiki anajua sababu kuu iliyomfanya kukaa kimya na kutopokea simu za Raila. Aaron Iron Lady aliweza kusema. Gertrude Mbea aliendelea kusema kuwa hatua wanayokwenda kuchukua ni kwamba mahakama itakuwa na ufahamu wa kile maafisa hao walichomfanyia Raila jana huko Shakahola, na Kithure Kindiki atalazimika kufika mbele ya hakimu ili watu wajue sababu ya yeye hakupokea simu ya Raila. Nikinukuu, swala hili linapokuwa kubwa mahakama isihusishwe ili ukweli ambao mahakama ihusishwe kumradhi, ili ukweli ambao Kindiki na viongozi wengine serikalini wanauficha kwa kuwa si jambo la kawaida kwao kuweka mahali pazuri katika ulinzi, hivyo hakuna kitu cha thamani ndani, aliongezea. Hatimaye Mbea walisema wanakwenda kwa mara ya pili, na iwapo polisi wataendelea kuwanyima kuingia ndani Shakahola, hawatakuwa na chaguo jingine ila kujibu mara moja bila uoga. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi mpya kutoka Azimio? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.